Wacha kutuchukia juu, sisi ni wachungaji wamekuja juzi. Hii ndio ngazi tunayotumia kwenda mahali sisi tunaona. Niende kwa koma kiana kujiro ujitie miaka 50 then. Diki hati anayo. Miaka 50 ni nitura ni uhutetie goro sigan. Mimi usinie utukanyeria gwe ha na miaka ile uhujitie. Ni tutare ni goro sigana. Uhutetie. Ne todie tokio nanagia ne nyoba sigana wake ili athini ni no gutarereno no gutarereno no gutarereno no gutarereno torania miaka 25 na miaka 5 hujetie. Who has made an impact to the society? Hiyo ndio swali ambayo inafaa kuwa kwa meza. Kia uno kiokoria kila gikoro gifatie kuko kimetha ini tigo tidao kirado nie no de na miaka 50 ke tu gwe katia ne ke we ke te miaka 25 ni nani umechangia maisha, ni nani umeguzia maisha period tugatarero wera ni no gutarere gya kanyumba kwa wa mwangi kuria mukurwaini ni jakite kwa kagio urahurukire na ikuru riu ndi ne ngijerwo yoyu ni ndirekirwo dirisha icicio ndorete guthikume hingora. No go tarere nyoba iria ciothe jakite gake ngiko kumuthithi ona imwe ni ciariganeire ni andu igana ndwarite India na ni mokaga haha ni andu igana higo ciao tha ici ni honu they are living ni todo Pastor Ben ona na miaka 5 kuma murugite gya pastor ahutetie ngoro yao kiuria ti miaka kiuria ni rere ihinda riu ni kiucenjeirie mundu. Hiyo ndiyo swali inayofaa kuwa kwa meza. Praise the name of the Lord. Watu wengine hata watu wao wamewapotea. Wanakuja kwenye tuko. Mtu akaa kwira, "Eh, kwa ukora likumu. Tutiraroragu. Tutiraikaraga wega. No wewe tuona niroraga ndo aku. To ni ni jitigetie boso ya gwathe tugeka athia. Kenyurana." Praise the name of the Lord. Eni. Tiana ikubiria kwa. Onarega kuhonia duwote nile honagia mudhe ni umwe. Na sio lazima nisaidia watu wote, lakini naweza nikasaidia mtu mmoja peke yake na maisha yake yabadilike. That is the core reason of the gospel. Praise the name of the Lord. That is the reason of the gospel. Niti ya siari luo daithi ya duwote. Da siari luo daithi ya umwe. Omothe umwe neino kana wheelchair na neino kana bia siari vitale. Osio neguwa werore ya bete iluo. Praise the name of the Lord. Mimi kazi yangu nilichagua ni imani. Nikisema ninaamini maisha ya Kate itabadilika. Wacha nifuatilie mpaka. Hadi batole kwa moho dhele haa. Sio the secret of God. Joke juwa dheni ya kwa dhati gothi kana kuku ni ingaragu. Matiso kage niko una. Nego kire lio niole ya mali gaini. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako sio miaka. Ni mioyo ambayo umegu.